ايه هلو ايه habari yako safi unaongea na mchungaji Zakaria kutoka kanisa la Serve the Lord nimepata malalamishi kutoka kwa kondoo wangu kama watatu wote wakiwa wamama wakiwa wanalalamika wanasema unawasumbua na nguvu za giza unawasumbua na mambo ya kichawi chawi hivi ni nini ni kitu gani ambacho najaribu kuonyesha ushindwe na ulege uchawi unauleta kanisani kwa nini kwa nini usumbue wamama kwa kuwafuata na mambo ya kichawi chawi kwa nini ulete uchawi ndani ya kanisa kwa nini wamama hawezi kulala kanisa gani hiyo kanisa gani hiyo Star of the Lord kuna mama watatu hawalali kuna mama watatu kanisa la Star of the Lord na wewe unajua ile wewe naongea naye najua wewe mzee ni mchawi ni mzee ambaye unatumia majini wa mama kila siku ni wagonja waponi wa mama hawapati pesa biashara zao kwa nini unawaroga wewe mchinga kama yako unatukana mimi na mimi ni mchungaji kwenda huko shetani wewe nitakuombea uteketee moto kwenda huko wewe omba nitashukisha baridi wewe na upepo mkali kwa nyumba yako kwenda huko kuna mchinga kanuhasirwa yani mchirunga kamao Mzee mchawi unasumbua wa mama. Mimi nimesumbuana na wachawi wa Nigeria, wachawi wa India. Wewe ni nani? Wewe naongea na nani wewe ukiona? Wewe ni mzee mchawi na mimi nakwambia nitakukamata. Nitatupa maneno mabaya mabaya kwako na nitakumaliza. Wewe tupa. Hautanishinda kama wachawi wa Afghanistan ni wamaliza. Hata hiyo kanisa haiko pande hii. Haiko pande kwa ndio maana unachukua hiyo fursa kuhangaisha wamama biashara zao. Wewe mchinga kama yako. Matahoka mau. Yaani wamama wamama hawafanyi biashara vizuri kwa sababu yako. Unajifanya wewe mchinga sana. Majini yako yatateketea wewe. Wewe unajua hata majini kweli. Na mimi ndio utajua majini kwamba nayajua. Ah, shetani wewe. Mi naitwa Sugar Boy na kupigia kutoka Radio Maisha. Sugar Boy. Mujinga, mujinga. Wewe mujinga wa mwisho. Tuko mbele pamoja. Mujinga wa mwisho.